ambacho unakifanya kama kitendo chungu katika maisha yako. Sasa kaka, unataka nifanye? Ha! Yaani toka nimeondoka hamjamaliza siku kufua. Ni nyinyi tu ya kupiga gumzo. Na hizi nguo nitavaa kesho nyinyi shule hizi. Zawadi mwanangu. Mama, wewe ni mtoto wa kike. Mwanamke wa sasa ni mwanamke elimu. Sasa wewe utakosa bahati yako. Shikilia mimi bega lako la chengo chengo, lakini hii bahati yako ya bidii ukiwacha utajutia. Hii nafasi ndio ujikumbuke. Kwani mimi nimefanya nini? Ama nikondokea hapa na kuangalia wewe sima, kama utafungua geti utoka kama utabaki hapa. Mimi si tuongea bwana keti bwana, acha mambo yako. Mwanamume nkujituma. Kwa nini usitoke ukaenda ukatafuta hata kama ni kazi yoyote ya kufanya ukafanya? Utoto utoto wako huu, peleka huko mbele. Mimi ni bibi ya mtu eh. Hey. Yaani nimesubiri tangu mwaka juzi mpaka saa hii unaniletea surprise ya kibeti. Kwa hiyo unataka kuniambia huwa hamna shughuli yoyote ambayo mnashughulika nayo ili kupata riziki ni kukaa tu. Huko shule unaambiwa wewe ndo tajiri huko shule. Unulia kila mmoja viazi. Na sasa pesa za kusina nini wewe? Si upate lako wewe, mwanamume mzima mbea tu. Kilichonibadilisha ni kitu gani? Nimekuwa mweusi? Ama nimekuwa mchina? Mbwa macho ndugu yangu. Huu wakati unasonga. Na haungoje mtu. Kwani leo hata hakuna salamu? Salamu za nini? Kama mwenyewe hamtaki, unataka salamu yangu ufanye nini? Au labda ni ile simu nilomshika akiongea naye. Ha? Simu?